tuko mbele zako. Kwa harakisha nyayo za wale wanaokuja mahali hapa. Sasa kwa mtumishi wako ambao umeshamuongoza kutoka Nairobi mpaka kufika hapa. Akiwa anaelekea mahali hapa, Baba uwe pamoja naye kwa jina tukufu lako. Na kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Pigia Yesu makofi mazuri. That is the one. Okay, today we are supposed to have a Pastor Sal, and he is on the way. Already he has landed in Malindi, and he's on the way coming here. We'll have him in the main service. So I'm going to share with us the word of God as we wait for him. But don't miss, we'll be coming live to you. Pastor Sal will be preaching here. That is one of the coordinators of the Possibilities Africa. He will be here with us, and I'll bring him live to us. But now, let's press the Lord in one number. Then we will share the word of God shortly. And God will bless us. Sikia leo kwa ibada hii kubwa tuko na mtumishi wa Mungu Pastor Sang kutoka Nairobi, ambaye ndiye atatuletea ibada kubwa. Hata saa hii ameshuka na ndege Malindi na ako njiani kuelekea mahali hapa. Kwa hiyo mimi nashikilia. Yeye ndiye alikuwa hubiri na ibada ya kwanza, lakini leo sikose. Online nitamleta live hapa. Katika Rev. Samuel wangu, pia katika YouTube utampata Rev. Samuel Owino kwa Facebook, kwa YouTube. Then tubarikiwe sana, naimba wimbo wa siku msifu Bwana, alafu baadaye ndio neno kwa ufupi. Siku ya leo ni siku ya baraka. Karibu. Yahweh. Yahweh, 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 Yahweh,
la Mungu na ndago kufanya kitu kinaitwa endelevu continuation ama pia tu kushare wangu na sasa hivi ile andiko ambayo tunasoma na kwa Pastor George ile ambayo mhubiri kwenye ibada ya asubuhi ile morning service tulisoma kitabu gani kile memory verse Pastor George ile Luke chapter 14 verse 25 to 26. Hebu soma tafadhali Luke 14 chapter 25 to 34. Yes. I just want to embrace on that. Siku hii ya leo tunataka kuongea kuhusu cost of discipleship. Cost of being disciple or cost of discipleship. Gharama ya kuwa mwanafunzi. Unajua the word disciple nisaidia kitu yangu tafadhali mzee. Nani? Asante sana. Disciple now na mean it has a thing to do with discipline. Disciple. Iko na kitu inaitwa discipline, nidhamu. Disciple tunaangalia pia discipline. Disciple ni wale wanafunzi waliotembea pamoja na Yesu. Na ni zaidi tu ya mwanafunzi kwa sababu mwanafunzi anaweza kuwa ni lana, anaweza kuwa kwa hivyo ni mwanafunzi ambaye ako na nidhamu. Leo nimeingia hapa kwa Sunday school nikapata wameketi kiolela. Hata mtoto wangu alikuwa ni mmoja wameketi hapa, lakini mtu ameketi kwa kiti anaangalia huko nyuma. Na kila mmoja ameketi vile anataka yeye. Nikamwambia no, this is a church. And if it is a church, we must respect. Sasa hivi tunakuwa na kuhusiana ndugu yangu sana hapa na mwambia Sunday is a service and the altar must be done what? Must be respected. Discipline must be there. Kwa hivyo wanafunzi wa Yesu walikuwa ni wanafunzi wenye nidhamu. Sio mwanafunzi tu ambaye anaingia shuleni saa ile anataka yeye, avae nguo anayotaka yeye, akae vile anavyotaka yeye, afanye vile anavyotaka yeye. Ndio maana wanasifiwe. Ndiyo maana uniform imeletwa shuleni. Maana mtoto wa Uhuru Kenyatta kama angesoma hapa Geren Primary ama Dabazo Primary, lazima avae uniform ambao wale wengine wanavaa. Amen. Maana kama angeruhusiwa kila mmoja aje na nguo anayotaka, basi watoto wa mawaziri ukisoma na wao utajiona inferior. Wengine hawangesoma. Maana wakuja hapo na mikate na soda, wakuja na yogurt, wakuja na vitu, yani wakuja na lunch yake nzito hapo darasani. So hata kama ni mtoto wa nani akiingia shule anavaa uniform ambao wale wengine wanavaa. Kwa hivyo student ama mwanafunzi ambaye ako na nidhamu. So tusome hiyo kitabu kingine sasa, our memory verse. So amesema disciple inahusiana na the word discipline, ambapo lazima mtu awe na nidhamu. Nikamwambia keini vizuri watu wa kazi. Soma kama zika tafadhali. Soma tafadhali. Who is there? You are the one who was giving us the verse. Yes, okay. I thought your fellow will read, but... Yes, but give me. Ni kitabu cha Luke chapter 14, verses 25, 34. Na leo kidogo kidogo polepole. Luke mlango wa 14, mstari wa 20 na 5. Mpaka galina nne. So, masultano mengi walipokuwa wakimfuata naye aligeuka akawaambia, kama mtu akija kwangu naye hamchukii baba yake na mama yake na mke wake na wanawe na ndugu zake waume na wake na hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Mafika mwisho? Bado sijafika. Okay, soma umalize. 27. Mtu yeyote asiyeuchukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Maana ni nani katika nyinyi kama akitaka kujenga munara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama kwamba anavyo vya kumaliza, asije akashindwa kumaliza. Baada ya kupiga msingi, watu wote waonao wakaanza kumdhihaki. Wakasema, mtu huyu alianza kujenga akiwa ana nguvu za kumaliza. Au kuna mfalme gani akitaka kwenda kupigana na mfalme mwingine asiyeketi kwanza na kufanya shauri kwamba yeye
pamoja na watu 10,000 ataweza kukutana na yule anayekuja juu yake na watu 20,000. Na kama akiona hawezi, kutamani kutumana ujumbe kutaka shati za amani za amani, mtu yule akali mbali. Basi kadhalika kila mmoja wenu asiyeacha vyote alivyo navyo hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Chumvi ni kitu chema, lakini chumvi ikiwa imeharibika itiwe nini ili ikolee? Haifai inchi wala njaa, watu huitupa nje. Mwenye masikio ya kusikia na asikie. Amen. Bwana bariki andiko. Amen. Leo nimewambia usome in length. Juzi nimeenda conference fulani kasikia kukoeke. Kwani conference? Ah, kani ya sana. Basi msomaji alisoma kwa urefu bwana wewe. Kule akasoma ndani ya book of Daniel. Watu tumezoea kusoma mstari mmoja tunapoka, lakini huyu so hizi haikuwa kubwa, kuna wengine wanasoma detail chapter. Sasa hapo sikiza, hata pale mwanzo kuna kitu ambacho napata revelation wakati ambao nasimama hapa. Maana nakupatia 8 points. Anyway, nakupatia 8 points on being disciple. So hebu hata pale mwanzo. Makutano mengi walipokuwa wakifuatana naye. Sawa. Kumbe katika hii safari yetu ya imani kuna watu aina tatu ama zaidi. Hawa ni makutano. Makutano ni watu waliosikia kwamba Yesu yuko mjini and they decided to come. Wameamua kukuja. Kama tusikie sahihi, Ruto alikuja hapa Watamu pale uwanja wa kwa chief. Makutano wakatoka Kanani, wakatoka Jimba, wakatoka Malindi. Wengine wakatoka Spas, Kilifi, Dabaso. Inaitwa nini? Makutano. Now you got to ask yourself, wewe ni makutano? Maraika na watu aina tatu kwa naelezea. Kuna makutano, kuna wafuasi na kuna mwanafunzi. So which category are you? Unajiweka wapi? Ninapoendelea kueleza, utajiweka katika hali ya makutano ama wewe ni mfuasi ama wewe ni mwanafunzi? Sasa makutano wakisikia Rais Uhuru Kenyatta anakuja hapa, watatoka mpaka Mombasa, they will come. Makutano wamesikia kwamba mkutano kwamba pengine mhubiri mkubwa kama vile wakati Bishop Amos anakuja, kabla sija mleta Jumatatu nilikuwa nahubiri pale kwa Ndokolani, because tabia yangu kabla nikaa crusade huwa napenda nihubiri Monday, Tuesday, Wednesday, ndio akikuja yule mhubiri aanze Thursday kuendelea siku zile zingine. Maana pia mpaka wanafunzi wafuasi na watu wa mji waje sauti ya yule host, hiyo ndio reason behind. Sasa nikiwa na uhubiri siku ya Jumapili nikaongea kuhusu dada mmoja ambaye tuliomba na yeye ambaye alikuwa ametumchallenge na Bwana akampona. Kaongea kuhusu mmoja ambaye alikuwa kwa process na Bwana akamkomboa. Niliposhuka tu kwa madhabahu papo nikaijiwa na mtu akaniambia mimi dadangu yuko Kilifi. So yule ni makutano. Amesikia kuna mhubiri na amekuja amesikia kwamba kuna mtu wake anaweza kuponywa akaja. The following day ikaja wengine. The following day ikatolewa watu kutoka sehemu za watu kule kuabudu, wameletwa na tukutuku. Mtu mwenye matatizo amepagawa mapepo, makutano. Wanakuja kwa sababu wamesikia. Alafu na followers. Sasa kwa Facebook kuna followers wangu. They are even now following mafundisho ambayo nafuata. Hao ni followers. Kwa YouTube niko na followers pia vile vile. Wao ni followers. Yule hata Uhuru Kenyatta kuna followers. Na wa followers wengine walikuwa hawampendi, lakini akija hapa kwani utawaona wako pale. Hao ni followers. Wanamfuata kila mmoja Kisumu wako na yeye. Hao ni followers. Kwa hivyo Yesu naye alikuwa na wafuasi. Alikuwa na multitude, umati, mtu ambaye amekuja ghafla, lakini kuna wafuasi waliposikia Yesu yuko Galilaya wakaamua kwenda, because they are followers. Wanaenda kwa maana wao ni followers. They normally follow wherever Jesus was. Kwa hivyo ni wafuasi hapa. Alafu kuna hii kundi la tatu wanaitwa disciples. Disciples ni wale ambao wako disciplined, na ndio maana Yesu alikuwa na tabia ya kuongea nao faragani. Akiongea mbele za watu, akiongea baadaye wanamfuata wanamuuliza, Bwana, jambo lile uliongea maana yake ilikuwa ni nini?
Bwana kuna mtu ametuletea mapepo tukemee tukashindwa kukemea. Lakini wewe ulipokuja kwa neno moja kwa moja, pepo akasema twaende twaenda na Mungu akafunguliwa. What is the secret behind? Bwana tufundishe kuomba, maana Yohana alifundisha wanafunzi wake jinsi ya kuomba. That is a disciple. Mtu ambaye anataka kujua. They want to learn and they are disciplined. Kuna wakati ambao walikuwa wanafanya kukemewa. Kuna wakati ambao walikuwa wanaonywa. Kuna wakati ambao walikuwa wanapewa mwelekeo. These are not followers, they are not multitude, they are disciples. Wafuasi walimfuata kwa sababu alisha watu nikati. Kesho walipokuja kaleza, mnanifuata kwa sababu mlishikia nimewapatia watu nikati pale jana. So followers, they follow with reason. Nimeona watu natoka hapa kaya Nairobi kwa sababu ya mhubiri. Wacha Nairobi, kuna wale wametoka hapa wakaenda kwa nanio, anayudani wana Nigeria, Ujibi Joshua. Wameenda, they are following, manaji kwa mtandao kwenye struninga, wanaona huyu bwana ambaye anaitwa TB Joshua. They are not disciples, lakini wanafollow kule. They follow because there is something about wanataka, about temporary, tofauti na hiya. Manaji, disciple amekeja kasema, bwana tumekua wafuasi wako, tumekua, huyu ni Papeto. Tumekua na wewe kwa, we have been following you. Lakini we want to graduate from followers to disciples. Now, while you are following him, what are we going to get? Tunapata nini bwana? Tujue tu ili tukatakiwa wanafunzi wangu sio tu wafuasi. Ndio najiuliza kwamba sasa tunapokufuata tutapata nini? Yesu anawaambia yeyote ambaye atakana watu wake atapata duniani mara 100 na uzima wa milele wapi? Mbinguni. So disciple ni mtu ambaye anajali mara 100 duniani. We have to be blessed. Wapendwa, lazima tubarikiwe because mbinguni hakuna haja ya gari. Bwana asifiwe. Amen. Nilikuwa nasoma issue ya kuhusu the millennial reign of Jesus. Millennial reign of Jesus, miaka 1000 ambayo Yesu atatawala duniani. Kama utafaulu kuwepo, utakuwa unaondoka hapa mpaka Jerusalem kwenda kuishi. Waislamu huenda kila mwaka Maka, isipokuwa kwa sababu ya pandemic. Mwaka jana hawakuenda Maka kwa sababu ya pandemic, ilifungwa hizo mpaka kuishi. Sijui kama mwaka huu ataruhusiwa. So they normally go there every year. Sasa ni gharama ya pesa nyingi za kwao, matajiri peke yao ndio huenda. Lakini in the millennial reign of Jesus, tutakuwa tunaenda kuhiji Jerusalem. But tutakuwa tunatembea hivi kwa miguu, tunafika Jerusalem mara moja tunakuja. Tutakuwa na mwili kama wa Yesu, ambao wakati wanafunzi wakati Tomaso alikuwa anauliza, amesikia kwamba amefufuka, akasema mimi siamini kwamba amefufuka mpaka nimuone kwa macho, na baada ya kumuona kwa macho mpaka niguse. Sasa yeye anaji na wako kwenye room, wakiwa pale kwenye room pap, Yesu ndiye yule ameingia katika room yao mara moja. Yesu ndiye huyu. Bila mlango kufunguliwa, bila dirisha kufunguliwa, bila paa kubomolewa. Unakumbuka ilipokuwa in physical katika mwili wa binadamu, ili watu wafikie walibomoa paa waingize mtu pale mahali yuko. Lakini sasa amevaa immortal body, sasa anaingia bila mlango kufunguliwa. That is the type of the body ambao disciples watakuwa nao in the millennial reign. Tunakuwa tunaingia ndani ya nyumba bila mlango kufunguliwa. Kutakuwa kuna mambo ambayo kama yanazuzuia ipa viwanda ni kwamba unasema atakufuka na mtu anazikwa, anawekwa kwa sanduku, ipigwe hiyo sanduku, igongelewe misumari, tena ingizwe kwa shimo, tena iongezwe pala ile niliyo ya ties ni Evelyn ile wao wanabeba ile nzito, eh, slab waweke slab. Baada hiyo slab haijatosha, waongeze mchanga juu. Ikifika tena huko juu, tena huko juu pia watakuja kuweka nini? Sasa watajengea ile na smiti na kokoto huku juu pia. Now you're wondering, mtu huyu Yesu akija atakuwa namna gani? The body ambao tunakuwa nao katika millennial reign ni mwili ambao haizuiliwi na slab. Hallelujah. Haizuiliwi na jeneza. Inaingia mara moja pa. Sasa wanafunzi ni mtu ambaye japokuwa anataka kuona baraka za hapa, tena she or he is concerned about the life to come. Hapa nikibarikiwa nipate magari, nipate manyumba, nifanye hivi. Lakini what about the life to come? Bwana tuambie, because we are not followers, we are not multitude, we are disciples.
Now we want to know our benefit here on earth and in the life to come. Bwana asifiwe. Amen. Kama mwanafunzi ni mtu ambaye anajali maisha sasa. Lakini yuko very accurate kwamba hata ninapobarikiwa kwa maisha haya, hii baraka ya maisha haya isinifanye nikamiss heavens. Amen. Sasa nijue kwa nini hapa. Yes, simu moge na. Sasa. Okay. Wala mhubiri amefika. Bio bio sasa nichukue hiyo na ndio simu yangu. Popote alipo mchukue na pikipiki. Amen. Bwana sifiwe sana. Yes, so mwanafunzi anajua kwamba hata ninapobarikiwa hapa duniani, tena what happens in the life to come, itatokea nini katika maisha ijayo. Amen. So disciple ni mtu ambaye yuko disciplined. Ukiwa unafurahi, haufurahi kupita kiasi. Ikiwa unahuzunika, hauhuzuniki kupita kiasi. Chochote ambao unafanya, usiende beyond. Maana unajua kwamba licha ya haya ambayo tuko nayo hapa, still after death there is a life to live. Baba huyo ndio tufanya disciple. Lakini yule ambao ni follower, yeye akishaponywa, sometimes huwa na stinywa na wale marehemu ambao kila siku akisimama anashuhudia kitu kimoja. Wapendwa, nilikuwa mgonjwa na Bwana akaniponya. Basi ni hiyo hiyo peke yake. I know you are sick. Bwana akakuponya. Sawa. But you need to move from that. Hata mradi muujiza uliotendewa lazima ushuhudie. Lakini siwe ambao kila saa ni hiyo peke yake. Yaani ulifika pale mpaka ukabakia. Wewe ulifikaga kwa nadhani geni. Basi kila ukiongea niliona nadhani geni. Si ukumbuke uende angalau masangoni. Uende Filipi pia. So not bad, but we ought not remain at the miracle ambao zilifanyika. So disciple ni mtu ambaye anapenda kuja kukua na baadaye anapenda kujua huyu mwalimu wangu anaongea hivi, can I do the way he or she's doing. Hallelujah. Kule kwetu mbaya sijui huko nini kwetu mbaya, mtu yeyote ambaye amevaa msafi alikuwa anajulikana ni mwalimu. Tabi siku moja nilitembea kule sehemu za nyumbani kwa kina babu yangu, sijulikani kule sana. Kila mara nasema, habari mwalimu. Habari mwalimu. Kwa maana mwalimu ndiye anajulikana mtaani huwa anavaa vizuri. Na sasa hivi na mchungaji. So, hata tukiwa shuleni, tukawa tunapenda tuwe kama mwalimu. Maana kama mwalimu anaheshimiwa, mwalimu anajulikana, mwalimu anavaa vizuri. So mwalimu shikamoo mwalimu. Sasa mwanafunzi hutaka kuwa kama mwalimu wake. Lakini mfuasi yeye akikuja tayari amepata kila mara kama chakula mkate amekula ameenda. Ndio kuna huyo ambaye alifunguliwa macho katikati ya 10. Lakini mmoja ndiye alikuwa anataka kuwa mwanafunzi disciple. Lakini hao wengine wakishapata muujiza wameenda. Which category are you? So disciple lazima awe discipline. Ili kwamba Pastor George alihubiria hapa siku moja akasema nyumbani mwa mtu kuna vyombo vya aina mbalimbali. Lakini chombo kitakasika kinatumika kwa shughuli ya heshima. Ina maana pale kwa kabati kuna vikombe ambao watu nakunywa nao chai, hata mimi nakunywa nao chai, mko mtoto kama yule mdogo anapewa hiyo hiyo. Lakini kwa hiyo kabati moja kuna vikombe ambavyo vimewekwa siku ambao wageni kawaida wanakuja. Haleluya. Siku moja kwa kwezangu ila ameoa binti yangu. Mimi pia nashukuru zaidi na mjukuu. Haleluya. Amen. Pigia Yesu makofi. Mimi na mjukuu amezaliwa wiki ambayo imepita. Yule Louis binti yangu ana mtoto wake, so ni na mjukuu. Nikaita kina mama Kijosefu, wageni wanakuja ni wale ambao wanaoa binti yangu. Ina maana inatafutwa vikombe vizuri. Amen. So mwanafunzi ni mtu ambaye amejiweka vizuri kwa sababu ya kazi teule. Yes. Okay, nilikuwa na buy time ili nipate hiyo nafasi nikimaliza hiyo principles niwe nimemaliza sehemu yangu. Kama nimewaambia kwamba ni umesikia nimemaliza hapa
Hapa sasanga alikuwa ameshuka na ndege Malindi na alikuwa anakuja mahali hapa. Sasa ndio nilimwambia dunia akamchukua popote alipo, atakuwa hapa sasa hivi. Cost of discipleship, gharama ya kuwa mwanafunzi. In the end, disciple making is costly because it demands continuously giving. I repeat my sentence. In the end, disciple making is so costly because it demands continuously giving. Kuwa mwanafunzi ina gharama. Kutengeneza mwanafunzi ina gharama. Kwa sababu utahitaji kutoa. Sisemi kutoa kwa sababu ya Bwana anakuambia kutoa kwa sababu ya madhabahu. Nilifundishwa hivi chuoni. Hivi ninavyohubiri hapa, nisijidanganye nikasema kwamba hivi sasa mimi hapa namtumikia Mungu basi ni mimi na Mungu. Hii si yangu na hii yangu na nyinyi, niko kazini hapa. Unielewa? Pastor Tuli unanielewa? Bana sifa sana. Lakini nikishuka hapa inafaa sasa mama anakuja kumwambia dada. Amen. Continuously giving. Nilikuwa namwambia hivi, wakati natumika hapa sasa hivi na ubiri, nisidanganye kwamba hii ni mahusiano yangu na Mungu. Yanahitajika wakati wangu sasa ambao nimekuja kwa Mungu, sijakuja kwa sababu sana kuhubiria watu. Hata wale wanaoimba, usijaone wao sasa vile umeimba sasa wewe umempeleka Mungu. Kuna ile wakati ambao wewe personally yatakikana ukae na Mungu mezani, mkaweze kuongea kama mimi na mama sasa hivi. Kama kuna wakati ambao tunaongea mambo ya kazi, mambo ya nyumbani, lakini kuna wakati ambao nafaa tukae tuongee mimi na yeye, mahusiano katikati ya mimi na wewe. Okay, so inahitajika a lot of giving. In which way? Number one, giving your time. Kuwa mwanafunzi, you need to have time that you give. Muda wako kukaa na kusoma neno. Muda wako kuketi na kutafakari kuhusu huyu Bwana. Muda wako wa kuanza kuomba. Muda wako na Mungu. Sio kutumika kuhubiri, sio kumtumikia, sio kwamba ni mahusiano yako na Mungu. Hiyo unamtumikia kama vile naweza kumana mtu wangu dukani. Lakini kumtuma dukani anaweza kuwa akaenda, lakini mahusiano yangu na yeye ikawa sio nzuri. Tunaelewana hapa? Discipleship. Yaani ukimtuma ataenda dukani kweli, lakini kusema kweli mahusiano yako na wewe haiko sawa. Hata kuweza kuwa nyumbani na mumeo na mkeo, mkafanya akakupikia chakula sima, akakula sima nini, baba akaleta pesa nyumbani, lakini in reality mahusiano yako na huyo bwana ama huyo mtoto haiko sawa. So hivyo pia na Mungu wetu, waweza kuja ukamtolea Bwana sadaka, ukaja ukamtumikia Bwana tu na umsema unamtumikia, lakini ikawa uhusiano wako naye bado si sawa. So it is costly ya kwamba unahitaji kuwa na time with your God. Building disciples, and you must be disciplined such that uwe na wakati unaotenga ya kwamba huu ni wakati wangu na Mungu. Anaitendi maisha yako itaanza kubadilika, manake Mungu anataka vessel ambayo imekuwa dedicated ili kwamba kaweze kuitumia. Nakwambia hivi, watu sema Bwana nitumie, Bwana nitumie. Mungu anatafuta watu wa kumtumia, lakini lazima awe ame-qualify to be a disciple. So your time is needed. Number two, your energy. Mtu mmoja akamwendea Yesu akamwambia Yesu, nifanye nini ili niurithi ufalme wa mbinguni? Akasema,
Yesu naye akamjibu swali. Akamwambia kwani wewe wajuaje? Hiyo tunaje semaje? Akasema mwenyewe anatokopa sema. Inasema mpende Bwana Mungu wako kwa akili yako, moyo wako wote, akili yako yote na nguvu zako zote. Alafu Yesu ambe umepata vema. Akamwambia sasa na mpende jirani yako kama nafsi yako. Sasa hapo anataka kujua jirani yake ni nani. Na conversation ikaendelea. It was a young rich man. Unaweza kutafuta kwenye mtandao. Young rich man na mapato hiyo verses. Maana yake Bwana hakumjalia kuwa na kushika maandiko mengi kwenye akili. This young rich man alipoamua sasa akasema haya yote nimefanya, nishatoa pesa, nishampenda Bwana Mungu, akasema basi kauze mali yako yote upeane kwa watu masikini alafu uje unifuate. Hapo tunasema hata hiyo haiwezekani. I can't do that. Kama kuna watu ambao kuna sehemu kikuzia mtu hapo hataki. There's a place in your life ambapo hapo Mungu akiguza anasema Bwana Yesu kaa kando kwanza. Hapo hapana. This young rich man alipoambua kauze mali yako, upeane kwa maskini alafu uje nifuate bare handed. Akasema pale. Yesu akasema basi mbinguni itakuwa ngumu sana kwa tajiri kuingia. Mpaka wanafunzi akasema basi kuna nani anaingia huko kama wanafunzi kama matajiri wanaingia. So you need number 1 your time, number 2 your energy. Nguvu zako zinahitajika. Maana katika hizo nguvu zako, siku moja nimetembea kule Kumbusho House Mombasa. Nilikuwa na pastor wangu Pastor Nathan. Nikaingia kwenye kitabu kwenye bookshop, nikanunua kitabu cha shilingi 800. Kitabu. Ni pastor. 800 cha kitabu. Niambia ndio. Locked up. Na hii kitabu kinalipa kuliko shilingi 800 ambao unaona. Vitabu vya TD Jakes shilingi 2000. Na wewe ukiangalia wewe ambao hauelewi utajiuliza kwamba why waste man shilingi 2000 ni nyo kitabu. Anatendi kuna kitabu kwa shilingi 10000. You are energy, umpende Mungu kwa time yako, you are energy, nguvu zako, umpende Mungu kwa nguvu zako zaidika. Na sometimes wanasema kujivolunteer kuja kufagia kanisa si dhambi. Kuvolontia kuja kujenga sio dhambi. Mungu anahitaji nguvu zako. Number 3. Giving your attention. Sasa hivi umesikia nikiwa na ubini na mama au anajaribu. Najua kuna jambo la muhimu manake mama anaelewa vizuri. So si kwamba yale wanajadili hayakuwa ni kwamba mastori ya pana ni ya muhimu. Hata huyu kijana amekuja hapa kwa ajili mambo muhimu na sana hapa. Si kwamba alikuwa anafanya makosa. It's only that sasa wakati ambao unaona huyu anaongea attention yangu imeondoka na attention yenu pia inaondoka, mnaanza kuangalia sami wanashika simu, kuna nini kinaendelea, mama na Theophilo wanaongea kitu gani. Mungu anahitaji na mabri attention yetu. Hiyo ni gharama ya disciples, your time, your energy, you are, let me say, our, because I'm included, I'm not a superman. Kwa hivyo we, our attention is needed ili kuwe disciple. Maana hapa unajua kwamba unajua neno mtume just means someone was sent. Wewe uge ukijiita apostle unaambiwa apostle hapa Kenya kuna watano peke yake. Anakuheshabia Bishop Rai Kitonga, Bishop Ndumbu, Apostle Kimani Williams na mwingine ambao nimesahau, Apostle Ng'anga. Sasa mimi hapa nikiita apostle na wewe kwa ajili ya apostolo ni mtu ambaye ametumwa chukua ujumbe huu peleka mahali na kuja kwa apostolo. Lakini ili ukaweze kutumwa lazima usikie wazazi wa zamani wanakuambia rudia kile ambao nimekutuma. Nimekutuma dukani ukanunue nini? Baada sema aenda pale ununue sukari, majani na mkate. Anakwambia rudia tena nimekutuma nini? Kwa hivyo by repeating yourself unakuta ya kwamba sasa umeelewa vizuri kile ambapo umetumwa. Kwa hivyo mtume, mtu ambaye ametumwa lazima aelewe. Kwa hivyo lazima aconcentrate. Kwa hivyo lazima awe disciplined. Hiyo ndio kwanza kwa disciple ndio kwa apostle. Maana kabla hujakuwa mwanafunzi wa mtu hawezi kutumwa. Number 4. Taking initiative. Kuamua kutenda kile ambao umeambiwa ufanye mpaka ujukumike. Uamue hili jambo nitalishughulikia, nitaitumia, nitaenda kuiwakilisha. Sio tu kwamba unajua kuna watu ambao wanajua maandiko sana.
lakini tena bado wahindi wa kiumeni wananyamaza wanajua sana lakini kwa sababu ya mabishano. Number 4, wacha niende haraka haraka, time yangu imeisha. Kwa na my time now. Number 3, which number are we? Number 4. Now we are number 5, sio? Making sacrifices. Hata hivi ni bwana tafakari, kwa nini hatuwezi kukesha? Kwa nini hatuwezi kukesha? Tunasema kwa na hapajeni, lakini pia bado kuna nini? Kuna kapu. Lakini katafakari, curfew inaanza saa 4 mpaka saa 10. Kwa nini tusisacrifice usingizi na tuje hapa saa 3:30 kabla ya curfew kuanza ambao ni saa 4? Na tuwe hapa tuombe tutafute uso wa Bwana hadi saa 10 wakati ambao curfew imeisha. Na si kwamba inawezekani, imekosekana disciples discipline, mtu ambaye atajitoa aseme I'm sacrificing for this. And if you can sacrifice, tunaweza. Kwa hivyo sacrifice is needed such that uache vile vitu ambavyo unapenda yanao kufurahisha, ufuate yale ambayo Bwana mwenyewe anataka. Sacrifice number 5, number 6, facing opposition. Katika ukishasema maboka anataka kuwa disciple, kuna wakati Paulo amenamea, nasema nimeshangaa kama vile Theophilo anasema nini injili yangu? Watu wote ambao kanisani wanaonipinga ni wale wa kanisani. Ile injili yake kama hata kufa hata jua mwenyewe kama siwezi kumsemea. Huwa hiyo injili yake anajua yeye. Haleluya. Amen. Na mimi nilikuwa msomaji wa Biblia, kuna Paulo anasema injili yangu ambayo nilipata kule wapi nilipokuwa Tesa. Unajua Paulo baada ya kuokoka, Bwana alimpeleka kule jangwa la Arabia kwa miaka 3. Na alipokuja akaja na uti Jewish calling, his gospel, my gospel, Paulo akiwa kule jangwani 3 years, ni wapi was thinking. Akiwa kule aliporudi, amerudi anasema this is my gospel, I must defend it. Alafu unajua kwa Petro alisema, alimdhulumu Yesu, anasema huyo Yesu ambao mlimdhulumu mkamuua atarudi hapa alipize kisasi kwa mabaya mlimtendea. Kwa hivyo kwa Petro, kwa kumuua Yesu Wayahudi walifanya makosa, lakini injili ya jangwani ambayo Paulo alirudi nayo, anasema neno la msalaba ni furaha kweli, maana alikufa achukue dhambi zetu. Unaelewa? Haleluya. Unaona mtazamo huo? Hii injili ya jangwa, Paul's gospel, inasema kufa kwa Yesu ni furaha kwetu. Kwa hivyo wale walisaidia sana sisi kuokolewa, lakini kwa Petro kufa kwa Yesu walimdhulumu Yesu. So mimi gospel yake sipingi, najua mwenyewe. Kwa jangwa alikwenda kupanda Mungu, anajua mwenyewe. Na sijui kama anasema atapaa, atembea miguuni kwa miguu, anajua mwenyewe. Sogei hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So kuna opposition. Paulo sema nilipingwa, Paulo mwenyewe sema nilipingwa. Anderson ndio chukua kazi yako, huyu atakalipwa. Kuna mmoja hapa department yake, ni wiki jao tuchelewe. Hiyo ni department ya cameraman, ya naingia sasa na very soon na kwa video camera. Chukua sasa kazi yako hapo. Paulo sema nilipingwa na walioamini. Bwana sifiwe. Linakuumiza sana ni wewe mwokovu uje utukane na mwokovu mwenzako. Inaumiza. Sijui kama umewahi kuumia wewe. Sana sana mtu ambaye ulimkuta hapa kanisani, akakukaribisha kwa furaha, akakwambia ingia hapa ni mahali pazuri, baadaye usikie let the same person amegeuka amekutamkia jina baya. Inaumiza moyo. Paulo aliumia sana kwa kupata opposition kutoka kwa walioamini. Kwa hivyo alipata opposition kwa wale ambao walikuwa ni wafuasi wake wa zamani alipowaacha jamii, pia mpaka mke wake anasemaga, sio kama mke wake alimwacha au kumwacha, si I don't know, maana hapo bado yuko atafai kulazimisha kila baya kuandikwa. Anasemaga kama mtu ananiniwa afadhali aoe kuliko kwa tamaa, lakini la sifa kae kama mimi. Sasa akisema kama yeye pale, kama yeye hajasema kwamba alioa ama hakuoa, and you cannot impose things ambao haiko kwa Biblia, tuseme Paulo hakuoa ama alioa na haikuandikwa. Hivi ndio nilifundishwa kitu ambacho iko inasondo fahamu, tuiache hivyo hivyo. Usianze kusema Paulo alikuwa amesema kama yeye anataka kuoa, wapi alikuwa hakuoa. Bwana sifiwe. So kuna opposition ya watu ambao walikuwa nao zamani kabla ya kuokoka.
wanakuambia wewe mpumbavu na lema sikio. Ukishaingia kanisani tena unakuwa na wengine pia wanakupinga. Kwa hivyo jua kwamba ukitaka kuwa mwanafunzi kuna watu ambao wanakupinga. Na nilizaga kwamba Sauli atakuwa mfalme tangu lini akakuwa mpaka imekuwa vile. Kumbe pao Sauli pia ni nabii. People will ask you, kwani wewe pia unaenda kuimba? Wewe pia unaenda kwa pasta? Si ni kujiweka na jiweka. Number what? Number 7. Losing privacy. Losing privacy. Ukishataka kuwa mwanafunzi sasa hauna private life. Nilimwambia siku moja nilikuwa sehemu za Shela kule Malindi. Nikafanya fujo huko Shela, nilikuwa nimeshaokoka Shela. Lakini jioni nilipofika kwa ndugu mnani, ilikuwa kama majengo mapya. Nikapata hizo habari zilishafika tayari nyumbani kwa pasta wangu. Na sijui kwa nani alinizipeleka. Wakati leo huyu mke wangu nilikuwa nimechumbiana mzungu mara ya kwanza. Hatuko wana. Lakini nilipofika nyumbani tukapeana habari ya kwamba tunakuja. Watu wakauliza anakuja na mke wake ambaye ni mzungu. I never know nani alishaduka kule Umbea akapeleka nyumbani ambao mimi na wao mzungu. I don't know. Sasa tulikuwa na yeye, habari zilishafika. Mizigo ilikuwa inaleza mali na baiskeli na tukapiga kwa miguu kutoka kwa. Sasa akaambia kuna watu wawili, nasema kuna vijana wanafunzi wawili, tulikuwa kama wanafunzi wakati huo. Wafupi wamevaa nguo za kufanana. Wanakuja lakini anasema anaitwa wewe. Wewe unajua ni wa mzungu. So private life inakuja inaisha. People now, wewe ibarua kila mmoja anakusoma. Kwa hiyo anasema kunya ajekuku. Akinyabata si useme si nimo mseme ndio anasema wahenga kunya ajekuku. Akinyabata meharisha. Huku ndio anakuja lakini baada ya kinya yeye ameharisha. Sasa unakuta kwamba wewe jambo ndogo ambao umefanya mwingine amefanya tu na hakuna anayemuuliza. Lakini wewe ukijaribu tena waokoka yeye. Haliokoka yeye. Tena anafanya hivi na vile. Ndio juzi kabla nilikuwa nafuatilia huyu Apostle Maina Nganga kwenye runinga. Anasema kwani kwa Kenya hii, dunia hii, mimi ndio pasta peke yangu. Kenya hii, mimi ndio mpenda dhambi. Maana watu wengi wanafanya mambo lakini kesho leo mtandao Nganga sio amefanya vipi? Amefanya nini? Sio amelewa sio. Kwani mimi peke yangu hata kama ni kuzini ni mimi peke yangu? But I tell you, you might ask yourself, kwamba je ni wewe peke yako? But now wewe ni barua unasoma. Hallelujah. You've decided to be disciple. So you don't have private life. Whatever you do, hata watoto wanajua wewe dada unafanya hivi, kisha umeokoka. Wewe mama unafanya hivi, kisha umeokoka. Wewe baba unafanya hivi. Kwa wewe ni barua, kwa sababu hakuna now privacy. Know that everyone everywhere they are seeing you. Kwa umekuwa prefect wako. Yaani darasani huwa na prefect mmoja, lakini wewe watu wote ni prefect wako, wewe ndio umekuwa pale mwanafunzi peke yako because you are becoming disciple. So number 8 namalizia kusema kwamba embracing obscurity even in shedding tears. Hata wakati unalia wewe jizuie hivyo hivyo. Then nikasema kuna multitude, kuna followers na kuna disciples. Wewe ni nani? Wewe ni disciple ama wewe ni follower ama wewe ni multitude? Akawaambia umati ya kwamba mtu akitaka kunifuata ajikane nafsi yake, akale wazazi wake, ajitwike msalaba wake, anifuate, atakuwa mwanafunzi wangu kweli kweli. Ni Yesu amesema hivyo. Kwa naangalia mhubiri mmoja Tanzania akasema, alikuwa anaimba sika mama alikuwa nayo ndiwapatia nikaweka mkasikia yule mzee jana kwa anahubiri. Sasa utashangaa siku hizi na waimbaji. Zamani tulikuwa tukiimba, tulikuwa tunaimba wimbo gani? Sema kwa nini wimbo kama mwelaje? Wimbo kama nimelipiwa deni, sidai tena. Lakini siku hizi wanasema mshike shetani kamchimbe, sijui kamchimbe shetani kamtupe motoni. Mshike shetani kamtupe moto. Sasa wewe kamchimba shetani kwa motoni wewe. Lao kijana nibembeleza, anasema babu yako basi nakubembeleza. Lakini Yesu amesema ukitaka kunifuata hakuna cha kubembeleza. Jikane nafsi yako, beba msalaba wako, nifuate. Hii mambo sijui nibembeleze ni nini, anasema enda kwa babu yako akubembeleze akubebe. Really we've come to church tukitaka kuhubiriwa yale mazuri peke yake. Lakini hii paying price hatutaki.
So today nilikuwa nasikiliza tu manake mimi nilikuwa si mhubiri wa sahihi, nilikuwa mimi ni mhubiri alikuwa ni pastor sana ambapo tayari amefika na sasa mambo kumbe yalikuwa mazuri tu manake ameshuka pale amepiga simu. Sasa mkaa kujana kama juzi huyu mzee alipigia simu lakini kijana si mzee. Asubuhi saa 10 anasema, "Halo pastor, nimeshuka hapa na ndege sahihi. Naenda hotelini kwanza, alafu nitakuwa nashikilia hii baada ya kwanza mimi nitahubiri message." Sisi tunangangana sikukuja na gari tukibadilishana hapa sijui kulala wapi boy. Neema ikipanda kule tunatoka tayari nishuka pale nimeshuka. Ni kama ikifika wakati na mbeo. Weka huko maji na kuja kula lunch hapa ni saa 6 alafu nashuka Nairobi unaenda kwa lunch Nairobi. So tayari amefika na babu njiani anafika pale hapa sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wana praise and worship tafadhali tupandeni juu. Nilikuwa naongea kuhusu gharama ya kuwa mwanafunzi wa Yesu na tumetambua vile inavyopasa kuwa. Kwa hivyo sasa tunataka kumwabudu Bwana, tuingie katika mensa. Usisahau leo tuko na mtumishi wa Mungu Pastor Sal atatuhubiria kwa main service na pia nitaweza kumleta live kwako kwa habari mfuasi wangu wa Facebook na pia YouTube. Kwa hivyo tarajia mazuri kutoka kwa Bwana siku ya leo. Wapendwa msimame kwa miguu yetu tutaka kumwabudu Bwana na Mungu atatubariki. Asante sana wewe unayenifuatilia kwa Facebook. Tuliza kidogo tukiingia katika sifa zetu moto moto na ujumuike nasi. Kuwa mwanafunzi, usikubali kuwa umati, usikubali kuwa mfuasi, tafuta kuwa mwanafunzi. Na kuwa mwanafunzi ina gharama. To be disciple you must be disciplined. God bless you. Tusimame kwa miguu yetu.